Yes, kama kawaida, kama nilivyokuambia, ni Mr. Tambo tena, mtangazaji wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha You Know About Movie. Ni kipindi ambacho unapata kujua waigizaji wengi sana wa filamu toka pande na pande. Nikizungumza pande na pande, najua unaelewa kwamba ni Burundi, East Africa, Africa, dunia nzima. Kama kawaida, nazidi kujiongezea waigizaji wa filamu, sio wajua na wanaojua, wanaoona kazi zao na bana wale bado ambao hujaona kazi zao. Na saizi kuna director ambaye nataka kuzungumza naye, naona yeye ndiye mtunzi na yeye ndio mwongozaji wa hizi kazi ambazo wakiwa wanashuti siku kwa siku. Kwa hiyo tunataka tubadilishane naye mawili matatu, tupate kujua kwanza mwanzo wa uandaaji hadi mwisho ili tuweze kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Na nyuma kamera ni naye mkali wangu Mr. Marcele ambaye ananifanya na shine. Karibu sana. Kama nilivyokuambia kwamba nitazungumza na director ambaye anayehusika na hizi kazi ambazo tuko tunaona wapo location, ili uweze kupata mambo madogo na upate kujua ni kwamba ni kijana anayefanya vizuri sana. Nikizani sura ukiona sio mara kwanza kabisa, kwa sababu anafanya kazi ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni na watu wanazidi kuziona. Kwa hiyo anakuja na yake mapya. Je, ni yapi? Kwa hiyo utapata kujua kwanza. Bro, mambo vipi? Hapo hapo. Uko fresh? Niko fresh sana, namshukuru Mungu. Furahi leo kabisa ni yote ni. Hapo unafurahi kwa sababu umenikuta kwenye uwanja, umenikuta kwenye location, ndio maana nina furaha, nasikia furaha kabisa tena. Asante sana yani. Yeah. Basi labda kwa wale ambao washabiki wako wapya wapate kufahamu jina lako. Yap, naitwa Mr. Sami, Mr. Mshusho, Mr. Kubebezwa. Yap. Kubebezwa ndo vipi tena? Ah, kubebezwa. Hao ndo una yap, Mr. Pompompo. Waje hapo tunaweka siri. Nzuri sana. Yes mzee, leo nimeweza kuangukia, nimeona kwa mbopo location una shoot. Yes. Kidogo tu kwamba naona wasanii wapo sawa, toka nilipofika hapa naona wasanii kabisa wanazidi kuperform vizuri. Ebu tuambie ni siri gani ambayo unaoingia wewe ili kwamba waweze kuanza scene mwanzo hadi mwisho bila hata kupiga cut. Yaani unaonekana kabisa wasanii wapo hapo, wako ready kwa kufanya kazi. Unajua cha kwanza kila kitu chote ni kutokana na jinsi gani mtu anashikilia kwa sababu hawa wasanii ambao tunatumikana nao hii wameikamata kama kazi, maana yake wameikamata kama kazi. Kwa sasa kama wameikamata kama kazi, ni kusema hata wawe nyumbani wanajifikiria kazi, hata wakilala wanajifikiria kazi, hata wakisema maki popote wako tu wanajifikiria kazi. Ndio maana ukifika hapa kwenye location tukipiga tu standby reaction ni mara moja tu. Vizuri sana. Na hebu tuambie ni matatizo gani ambayo unakuwa unakutana nayo labda ukiwa kwenye location? Yapo, unazungumza kitu kizuri sana. Tatizo la kwanza, tunaweza kuwa tuko kwenye location, tunafika fasi, tuko tunaigiza, tuko tunacheza. Unakuja kusikia kwa mfano kama nyumba kumi anakuja kutuambia, "Oh, hamjaomba, hamjafanya nini?" Unakutana tunaonesha matatizo hapo, matatizo. Cha pili napo tena, unaweza kukutana mtu anaenda muomba nyumba, anafanya kuomba pesa. Anakuambia, "Oh, hapa mnipatie mamilioni kwa sababu na nyinyi mnaingiza mamilioni." Ndio. Hiyo kwa kutokana na watu vile vyozungumza kwamba nyinyi mnaingiza pesa. Je, ni ukweli au kuna siri fulani ambayo ipo hapo? Kwa sababu labda ili watu waje wahakikishe kwamba watu wanaingiza pesa inabidi niombe pesa. Labda inaonekana labda wameona kwamba kweli kuna pesa. Naweza sema kwamba hakuna pesa. Hakuna pesa za majabu, lakini tunafaa kazi cha kwanza kwa sababu tunapenda kazi. Ndio maana tunaifaa kazi, na mtu anapata tu kile kitu kidogo, lakini sio vitu vingi vya majabu. Hebu tuambie, unawezaje kuamudu wasanii kama hawa? Unaweza kuwachukulia kabisa na kusema kwamba kwa sababu wana muonekano mzuri, tena watu wakubwa wakubwa wazima hivi. Kwa hiyo inakuwaje huko kwa uwezo wa kuamudu na unawasimamia wote hawa? Hao ni hela ambayo unaitoa nyingi sana kwa ili uweze kutulia. Mimi situe pesa kwa sababu mimi ni director, mimi ni mtunzi, lakini tuna manager anaitwa Kuke. Ya Puyenjo manager ndio ambapo anashughulika vitu vya mfukoni, lakini mimi nashughulika tu vitu vya nini, vitu vya kucheza, kudirect nini na kingine kitu tena. Baadhi ya wao ambapo tuko nao wengi ni wanafunzi wangu, mimi ndio nimewaleta ndani ya game, manake vinakuwa viko rahisi sana. Vizuri. Kwa sababu mtoto uliolea unamjua, manake unajua mkuu wake na nani na kizuri chake. Yeah, kwa upande mwingine ni kwamba kama nilivyosikia umesema kwamba tayari wewe kwa size upo under management fulani ambao yes, ni Kuke na yep. Kuke tunamjua kama vile kiongozi wa Abuja Hit tena CEO wa Burundi TV. Hebu yep, yep, tuambie kidogo likwaje mzee hadi Kuke akakuamini wewe kijana wake akasema kwamba njoni kusanya mkataba. Unajua kitu gani, mtu anafanya kazi na kazi nzuri inajiuza kabisa. So
ameona kazi ambapo nimefanya. Nimefanya kazi mingi sana, kama kazi ya pompompo, nikafanya kazi ya nani, mwanamke ananiomba anasema inahitaji konje. Nimefanya kazi mingi ya mishusho nini. Wakati nimefanya hizo kazi, akaziona, alipoziona akanambia, baba we unafanya kazi je, naona naweza kukusaidiaje ili upate kupata maendeleo. Basi tukaongea naye akasema acha nikusaidie, kwa sababu Kuke ana ile roho ya kuinua mtu. Na kabisa tangu tukamatane ameinua, nimeona kuna nafasi pengine nimejifikisha kabisa. Kwa hiyo ni kusema kwamba toka wewe ulivyokuwa nje na management na kwa sasa uko ndani ya management, inamaanisha kwamba kuna tofauti mkubwa, na umeweza kupiga step kubwa nyingine sana na kujiongezea washabiki sana zaidi ya sana. Unasikia maana sana zaidi ya sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi moja kwa mwezi ama kazi mbili kwa mwezi, lakini kwa sasa nafanya kazi tatu kwa siku. Ukienda kwenye channel yetu kwa YouTube, kwa siku moja utaona kazi tatu ama kazi mbili. Kabisa. Na kuna sikia kuna ingine hatua nimepiga. Ndio. Na vile tunavyosikia labda kwenye tetezi, kuna vile msanii tayari kisha kuwa na management yanakuwa kabisa, mfano ni star mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia sana Burundi, sanaa ya hapa kabisa inakuwa ni ipo chini sana kivile. Kusema kwamba watu wanalia maana kupata management, wanajiuliza management utaipata vipi, mambo kama hayo. Hebu tuambie mzee, ndio tayari mjengo umeshaanza kujenga wapako mwenyewe ndo upo tu nayo kivile? Unajua kitu gani? Mjengo sijaanza jenga. Mjengo sijaanza yani tayari kabisa nataka kujenga. Lakini kuna maendeleo, kwa sababu unajua kitu cha kwanza, wakati sijakuja management nilikuwa naishi kwa mama na baba. So wakati nilipoingia management wakaniambia, tunataka toka kwa mama ukaanzie yani. Maana kutoka kwa mama ukue. Hongera sana. Nalipiwa nyumba, napewa chakula, ration nini, na mwisho wa mwezi napata kitu kidogo manake. Anashukuru kwa hiyo. Hiyo hiyo ni pole pole. Siku ziko mbele napo. Gari. Yaani unaoa. Unaoa na gari ya kutembeza. Basi kwanza hebu tuambie, unaambiaje wale madirector ambao wanakaa na kujilaumu kusema kwamba sanaa ilipi? Yapo ndugu yangu, usikati tamaa. Pambana manake, pambana, tumika kwa bidii, utumike kwa bidii, uoneshe kazi. Ukionyesha kazi mwisho wa siku itakulipa kabisa. Na sisi maana mwanzo tulikuwa tunajua kwamba Yesu tulipa. Hivi now sana inalipa kabisa. Yeah. Kwa upande mwingine, ukitazama watu ambao wanaongoza kwenye machannel hapa za online wapo wengi sana. Lakini Kuke kama ulivyozungumza, Kuke ana channel mbili hivi, kama mbili, kuna Burundi TV na kuna Abuja Hit. Yes. Kwa hiyo alijitoa hadi kukusanisha mkataba kinyume na Iuliro TV, na wao tumeona pale wanatumika. Hebu tuambie, unawashauria nini wadhamini wengine ambao wanataka uwekeze kwenye sanaa ya filamu ili muweze kuendelea? Lakini wanaogopa, wanasema ba tukiweka hela yetu hapa itakuwa shida. Kwa wale unawashauria nini? Cha kwanza mimi naweza sema kwamba bosi wangu ana roho, ana roho ya upendo. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kikubwa anatoa ndani. Lakini ile kusema hivi, acha huyu mtoto nimsongeshe mbele, maana kesho sijui kesho yake ni wapi. Kabisa. Na wengine ambapo wako na mapesa, ninaomba kabisa wasongeshe mbele sana. Kwa vile gisi wanavyosongesha mbele muziki, iwe ndio gisi wasongeshe mbele na sanaa kabisa. Kuna kaswali kangu kauzushi. Niliuliza tu hapa midamida. Je, mimi nataka nikuulize na hilo swali. Ikiwa wewe umeenda kwenye kikao cha serikali, bado wewe kwenye kikao cha serikali wanakuambia utoe neno kwa sababu ya kuweza kutoa ombi yako na mchango labda kwa serikali kutokana na sanaa ya Burundi. Kwa hiyo wale viongozi wa serikali wanaweza kuambia nini? Nirudia ndani swali. Swali lipo hivi. Umejikuta ghafla kwenye kikao, hakisha kwenye kikao kuna wakubwa wa serikali wapo pale, wanataka kusikiliza maoni yako kutokana na sanaa ya filamu Burundi. Kwa hiyo ni kitu gani unaweza kuambia serikali ili iweze kusaidia waigizaji? Kitu cha kwanza naweza omba, kwanza cha kwanza, wasamini kazi zetu manake. Kwa sababu unajua hapa kwetu Burundi tuna zile tabia za kusema nini, unakutana tunapenda vitu vya nje. Unakutana hata kwenye mastudio kuna kazi, kuna move za kibongo, kuna move za huko Rwanda, Rwanda za wapi nini. Lakini kwanza kama mimi, kama ndoto ambapo nakuaga nayo, unajua kuna wakati naweza pita fasi nasikia wako na sinema, wako na tafsiri mkinyarwanda, na hiyo inatuharibia, kwa sababu kesho utasikia mtoto naye pale zungumza Kirundi, anaanza zungumza Kinyarwanda kwa sababu amekisikia ndani ya filamu. Lakini sana, kama mimi naweza toa sharti hizo
hizo filamu hizo zinafungwa, zinafutwa hapa Burundi. Alafu Warundi nao wanaanza tafsiri sinema. Maana hapa Burundi kuna watu wamesoma. Kila Kiingereza wanakijua, watafsiri sasa. Eh, tuwe tunatafsiri na sisi za kwetu Burundi. Kabisa. Na alafu ndani ya fasi zote na mtu ambapo akitoa kazi yake kama ni filamu yake. Kama naitoa isipigwe ovyo kwenye studio ama kwenye maruninga fulani vile unakutana kwenye channel ya YouTube, yeah, mtu ameweka, hakukuomba hata ruhusa kukupatia hata nini. Sinema imekuvunja, sinema inavunja bro. Kabisa. Sinema inavunja, msioni tunazicheza, zinavunja. Yaani inabidi uwaambie wasikie. Ndio ndio. Kama ulivyosikia kwamba Mr. Sami, Mr. Popompo, Mr. Mshusho, sibi na Mr. Kubebezwa, Mr. Kubebezwa anakuambia kwamba anachokihitajia ni kwamba watu wasamini vitu vya nyumbani, na ni kweli. Filamu za sijui za Wahindi zilizotafsiriwa kwa Kiswahili zinazidi kuvunja soko ya filamu East Africa nzima. Kwa hiyo yeye kama ombi lake kwa serikali anahitaji kwamba filamu hizo zinaweza zikafungwa baada hapo wakaacha kwanza filamu za Warundi ziweze kuenea Burundi nzima, na copyright waiache, na wale ambao watu ambao wana machannel kuwekeza vitu visivyokuwa vya kwao wanashindwa kutembelea mikataba. Hebu tuambie, mwaka jana sijui makamu wa rais wa pili, makamu wa pili wa rais aliweza kufanya kikao na akashauri waigizaji kwamba waweze kwenda OBDA kwa sababu ya droit d'auteur, waende wajiandikishe pale. Hiyo ndio haki miliki tunaita kwa Kiswahili, ili kazi zao ziweze kuwa zinalindwa. Kwa hiyo umeshafikiria kutokana na hicho kitu kwenda kuandikisha kazi zako? Nimesema kwamba mimi niko ndani ya management. Na kuna kazi mimi nafanya na kuna zingine kazi kule manager wangu anafanya. Maki hiyo ni kazi ya manager. Lakini unawashauria nini waigizaji wenzako kwa sababu ya OBDA? Yapo, waende kazi zao zinawavunja. Unajua tena mshuti vinaumi vinavunji nini kila kitu jua nini njaa nini, waende kabisa. Na labda kwa kumalizia, kama unavyojua Ndundu TV ipo kwa sababu ya kutangaza waigizaji na kujulikanisha waigizaji na kazi zao. Kwa hiyo unasemaje kutokana na vile sisi tulivyotoka ofisini kwetu hadi tukafika huku wa location kuja kuwaoji. Kwa hiyo unazungumziaje hapo Ndundu TV? Yap, Ndundu TV. Unasema nini? Ndundu TV. Yap, Ndundu TV. Vizuri, nimekuzoea kwa pompo ya. Yapo kwa pompo. Urama pompo changi na yuko. Kakambe mui. Kitu kimoja naweza sema hivi. Nashukuru sana Ndundu TV. Kama kuna channel ambapo inakuza wasanii ni Ndundu TV. Na namshukuru sana mtangazaji Tambwe. Asante sana. Jinsi alivyojitolea, akapanda rauli yake, sikumpatia tatano nini. Anakuja kutusaka sisi hapa fasi ambapo watu kwanza wananipatia heshima leo. Kabisa. Unajua nini? Watu wanaona umekuja kutuoji hapa, watu wanasema kumbe wale watu, kumbe TV imekuja kuwaoji. Nashukuru sana Ndundu TV. Mungu awabariki sana. Muendelee mnakuza na waliokuwa chini yangu nayo pia mwatafute. Usijali kabisa. Yapo. Na tusisahau kufanya nini? Subscribe kwenye Ndundu TV. Unafanyaje? Subscribe. Sawa. Kama ulivyomsikia yeye, labda hiyo subscribe yenyewe amesema kwa lugha ya Kiarabu. Kama unavyojua basi tunashukuru sana watu wote ambao waliweza kufuatilia interview hii pamoja na Mr. Sami, Mr. Pompompo. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo tukiviweka vya You Know About Movie. Utaweza kujua waigizaji wengi sana Burundi, waigizaji wanajua. Basi kwa mwisho utawaimbia nyimbo ya taifa ili uweze kufunga. Nyimbo ya taifa. Niwaimbie nyimbo ya taifa. Japo kangine kwa mwisho kabla sijamaliza. Yule ambapo anataka comedy zangu anaweza enda kwenye channel ya Burundi TV, akiandika Burundi TV ataona hapo comedy nyingi sana, na siku haitamwendekea vibaya, atacheka, atalia, atakila kitu chote. Yes. Niimbe nyimbo ya taifa. Nyimbo ya taifa. Yeah. Kidogo tu. Nyimbo ya taifa wanaimba wakishika hivi. Umejishika hivi Tambo? Nimekuwa nimesahau. Burundi bwacu, Burundi buhire, shingi cumu mu mashinga gabi ntahe yugabo kubugingo, warafoya ne wafonywa waragabesheje ni wahaha. Yes. Asante sana mzee. Nakumbuka kuimba nyimbo hii ningali shule kidogo. Tunashukuru sana. Yes, ilikuwa ni mwigizaji hapo alikuonesha kwamba yeye ni mwigizaji wa Burundi na ni Mrundi kamili. Basi asante sana. Yep. Tupo pamoja.